Karibu katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Duniani Leo inakuletea habari kutoka Marekani, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Usikose kutuangalia. Teknolojia, habari za siasa, burudani kutoka hapa mjini Washington DC, mambo yale ya michezo kama ni kandanda, basketball, michezo yote tunazungumzia hata kama ni kutimua vumbi. Ni muhimu kwetu kukupa habari za kina kabisa zenye uchambuzi yakinifu, tukishirikiana na wachambuzi mbalimbali, waandishi wetu waliobobea kutoka Afrika, Marekani na ulimwengu kwa ujumla. Vile vile usikose kutembelea mtandao wetu wa voaswahili.com.